Bendi ya kwanza ya mpambano wa wasaidizi ya wimbo. Band one. Round one, second out of three. Round two.
Anza! Ndiye Ibrahim Mafola amevaa buti nyeusi na mfuko wa kijivu. Watch your head. Blake, one step. One step. Sasi Damuza, huyu ni Ibrahim Mafola. Ibrahim Chamba amevaa buti damu ya mzee na mstari mweupe, amevaa kiatu cheusi. Time, round 4 ilianza.
Hanno, da liegt noch irgendwas. Hello.
Bali tumishukia mbali mpaka mdendane wewe. Astuka. Anza anza anza. Nirudishe pointi zetu. Astuka. Moja moja juu. Ana maajabu yo. Sawa. Rudi kwa damu. Piga mada mbele kwa chama damu. Astuka. Tunaanza. Taxi cheza. Anza. Kulia makola. Achana. Round ya sita imeanza. Kamba ameza yoga mshiki yo. Thank you.
Holding.
uwanjani. Pambano limemalizika. Jaji ya Mahali Abdulkado kutoka Uganda amechukua point 77, red corner, blue corner 73. Jaji ya Mahali amechukua point 77, red corner, blue corner amechukua point 73. Jaji namba 2 Bile na Kanoki amechukua point 780, red corner, blue corner 73. Jaji ya Mahali amechukua point 78, red corner, blue corner amechukua point 73. Jaji namba 3 Chenzria Chio Urembo Palaza amechukua point 77, red corner, blue corner 73.